Joshua Waiganjo aliyedaiwa kuwa polisi bandia na kutiwa nguvuni sasa ametoa onyo kwa maafisa wakuu wa polisi kuwa ana nia ya kuwaanika hadharani. Kulingana na Waiganjo tuliyepata fursa na kufanya mazungumzo naye, amesema kuwa kwa sasa anaandika kitabu kitakachofichua maovu katika idara ya polisi, hasa kuhusiana na yale mauaji ya maafisa wa polisi waliokuwa wakiwafuata wezi wa mifugo huko Baragoi. Yeah. Pengine unamkumbuka kwa ile kashfa dhidi yake ya kutajwa kuwa polisi bandia iliyomfanya kutiwa nguvuni. Lakini wendo kamkumbuka kwa mengi zaidi Joshua Waiganjo, ambaye kwa sasa ni mfungwa wa rumande, ametishia kupasua mbarika kupitia kitabu ambacho amesema na kiandika akiwa gerezani. Kitabu inaitwa Goodbye Police Comrade. Kwa sababu sasa hii ni goodbye, kwa sababu tumewachana, na nikaona nitumie hiyo title. Kitabu ambacho asema ni dhihirisho la usaliti na kitafichua maovu katika idara ya polisi, na hasa ukweli kuhusu operesheni ya Baragoi ambapo maafisa wa polisi wapata 42 walipoteza maisha yao wakiwafuata wezi wa mifugo, operesheni inayodai ndio iliyosababisha masaibu yake. Unajua hii biashara ya ng'ombe ilikuwa na watu wengi, na kuna officers wengine hawakufurahia operation ikienda kufanywa. So wakati operation inapangwa katika ofisi, watu waligawanyikana. So wengine wanataka ng'ombe iende ifuatwe, wengine wataki. Ni kitabu ambacho asema amekiandika miezi yote saba akiwa kizimbani, japo hakutaka kudokeza majina makuu katika dozia yake. Joshua Waiganjo ametoa muda wa mwezi mmoja tu kumaliza ukitayarisha. Ni tahadhari kwa wakuu watakaotajwa. Kama mtu mahali yako anajua alihusika kitu isiyo ya kawaida kinyume ya sheria, yeye ajitayarisha tu kubeba mzigo, kwa sababu hataenda naye mahali. Asema kashfa dhidi yake kuwa ni polisi bandia ni mambo ya kutiliwa shaka. Yeye ni afisa wa polisi na nazo barua za kuthibitisha hivyo. Vile vile ithibati kuwa alijulikana vyema na wakuu katika idara hiyo. Ni kama kusaliti tu. Kwa sababu kama ni askari bandia anaenda peke yake, anaenda na ripotiwa, wananchi wanasema kuna mtu anakamata sisi huko na hatujui kama ni polisi. Sasa polisi wanakuja wanakamata, lakini yetu tuko pamoja, sisi yote tunafanya kazi pamoja. Hiyo waseme kitu kingine. Ikiwa kana kwamba maisha gerezani hajamdhuru kwa lolote licha kesi zinazomkabili katika mahakama tofauti nchini, lakini kawaje Waiganjo akajipata matatani na hata kutiwa nguvuni na kukabiliwa na jumla ya kesi sita, mojawapo ya wizi wa mabavu. Spinful. Kwa sababu sasa watoto wako na baba yao na wako jela, na baada ya kufanya kazi gumu mwisho unapelekwa jela, alafu unawekewa mashtaka ya uongo. Na kuhusiana na madai kwamba alikuwa polisi wa akiba, ni swali ambalo limesalia kwa kitendawili ambacho hakijatiguliwa, kwa kikariri kuwa amekuwa afisa wa polisi kwa miaka mingi. Ameshawahi kuwa inspector wa polisi, kinyume na madai yaliyosababisha kuwa katika hali hii. Je, kitabu chake kiko salama? Kuna mtu anaweza chukua hiyo aweke, kwa sababu iko very safe. Very safe. Kuna lo swala ficha na oldaya talifichua na kulianika hadharani, na ukuu wa Kenya wakiendelea kusubiri atakayofichuliwa kwenye kitabu cha Waiganjo. Bila shaka wanaoshuku kuwa atatajwa wataendelea kukaa wakiwa na hali ya ati-ati na kujiuliza tumo au hatumo. Na iwapo Joshua Waiganjo anaandika kitabu kuhusu idara ya polisi na maovu katika idara hiyo, basi huenda sakata kumhusu inaingia awamu yake ya pili na huende kawashtua wengi. Agnes Penda, KTN Leo, Nairobi.